matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu vile vile tunayashughulikia, and I want to assure you we will reform our education system to make sure it responds to the needs of the people of Kenya. Kwa hivyo mimi kufika hapa leo call, nimekuja hapa kushukuru. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya taifa letu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo ametupatia. Nashukuru Mungu kwa sababu hata kama nchi yetu iko na matatizo, tuko na kiongozi wetu ambaye kila siku anafikiria jinsi ya kupunguza shida ambazo tuko nazo. I am here to give thanks to God for the prevailing peace in our country. To thank God for all the good things God has given us. Metupatia uhai, tupatia inchi nzuri, inchi zingine ziko na matatizo ya vita. Hakuna amani, lakini sisi Mungu ametujalia. So I'm here to give thanks. Asa nikikumbuka hapa market ya Kor, tulisimama hapa na rais akaomba mchague na mkamchagua. So I give thanks also because of what you people did. Nataka niwahakikishie nikimalizia, we will not let you down. Hii serikali haitawaangusha. Hii serikali haitaangusha wa Kenya, haitaangusha watu ya Marsabit, haitaangusha hata jamii yetu ya Warendile na zile jamii zingine ambazo ziko hapa. We will make you proud. Vile tu nimesema, twende tu hatua kwa hatua. Tusikimbizane. Because hakuna serikali iko na resources ya kufanya kila kitu siku moja. Tupate moja leo, ingine kesho, kesho kutwa. By the time tuende uchaguzi wa mwingine, mutakuwa na baraka tele ya kuhesabu. Sina mna hiyo? We must resolve all our problems as a country with love, diplomatically, quietly, and with understanding with one another. Rais ameongea juzi, akaongelesha taifa la Kenya. Na wale ambao mulisikiza, rais alisema hivi, ya kwamba taifa limekuwa na changamoto kadhaa kwa kadha. Ameng'ang'ana vile awezavyo. Kuna hatua kidogo tumepiga, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Na njia ya kufanya yale ambayo yamebaki ni kukaa kwa umoja na kupenda nchi yetu. That is the only way we can build this country, by staying united and by loving our country. Kwa hivyo mimi naomba watu wote wa nia njema katika taifa la Kenya, tupende nchi yetu, tuombe nchi yetu. Tusiwa watu wa chokozi. Tusiwa watu wa kuleta utengano. Tusiwe na ukabila. Tusiwe na udini. Kwa sababu mambo haya yote ni mambo yetu na yameruhusiwa. Mtu amezaliwa mahali fulani, ako dini fulani, lakini sisi zote at the end of the day ni watu wa taifa la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Mungetaka tuishi kwa umoja? Mungetaka Kenya ibaki kama taifa moja? Yale matatizo yako tusaishiane kwa upendo. Wale wako na kutoa maoni, mnatoa maoni kwa njia ya upendo na uzalendo. Usitoe maoni kama uko na kisirani, kama uko na shida ingine, nakaa kama there is another problem. Na mimi nataka nisii sana, kwa sababu viongozi sio viongozi wa kisiasa peke yao. Viongozi ni aina nyingi sana katika jamii. Kuna wazee wetu, wazee ni viongozi pia wa jamii. Kuna makanisa yetu, viongozi wa dini pia ni viongozi katika hiyo himaya ya dini. Viongozi ni aina nyingi sana, sio lazima uwe mwanasiasa ndio uitwe kiongozi. Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi. Lakini ailete kwa uzalendo na upendo, na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake.
tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society is not worth that title of leadership. Wale viongozi ambao wana cha kuambia wananchi, wanachochea wananchi, wanaleta uchochezi badala ya kusema kuna shida mahali na mimi naona ili tutatue hiyo shida tufanye hivi. Ukisema hivi utakuwa na heshima na watu watajua kweli wewe uko na nia njema kwa taifa letu. So I'm requesting with a lot of humility viongozi wetu wote, viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama, wazee, viongozi wa dini, tukosoane kwa upendo na uzalendo. Na mimi najua ya kwamba all influencers can converge their input to make Kenya a better country. Hii nchi yetu ya Kenya lazima tuijenge. Na nchi ya Kenya tutaijenga kwa jasho. Na tutaijenga kwa kimakusudi. We must be deliberate to build our country. We must purpose, we must resolve, and we must decide that this country we call Kenya is the only homeland we have, and we must build it. Na tukijenga nchi yetu, nchi haijengwi kwa maneno matupu, nchi haijengwi kwa siasa ya bure, siasa ya kugawanyikia watu, nchi haijengwi kwa maneno ya kuleta mizozo katika taifa. Nchi hujengwa kwa kukuza uwiano wa wananchi wote, wanaume, akina mama, vijana, watoto, ili wasikie nchi hii ni nyumbani. Na kwa hivyo hakuna sababu ya mtu yeyote kufikiria kwa sababu amezaliwa mahali fulani ati yeye hawezi kupata nafasi katika ujenzi wa taifa kwa sababu ya mahali ametoka. Hii nchi ni ya sisi zote na lazima tuamue kuijenga na kukuza umoja wake. Na haitakuzwa kwa maneno matupu, haitakuzwa kwa siasa ya ukabila na utengano. Itakuzwa kwa siasa ya kuleta watu pamoja, kupendana, na kama kuna matatizo yoyote tunazungumzia yale matatizo na kuyatatua kama jamii. Tumeanza mfumo mpya wa afya. Mfumo huo wa afya ni wa kusaidia ili yule mtu ambaye ni mnyonge apate afya bora kama ya yule mtu mwingine yako na pesa kidogo zaidi ya yake. Ule mtu yako na pesa mingi atatoa pesa mingi kidogo, ule mtu ana pesa kidogo atoe kidogo tumpunguzie ili tulete usawa katika jamii. I can say without fear of contradiction that the new social health insurance will work and it will benefit the people of Kenya. Kuna matatizo kidogo saa hizi. Right now as we speak, those with chronic illnesses and emergency cases, they are not having a lot of problems. Wale wako na shida ya ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo, shida mahali iko ni kwa outpatient na the lower levels of the health facilities, level 2, level 3, and because of inadequate diagnostic equipment and the referral system is yet to be worked out properly, those problems, we will finish them and the new social health insurance is going to work for the benefit of the people of Kenya.